بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى نكزوت وكومنا تشندا كتك حلقة مئة الحديث للحفظ كتاب وانبيوكم بحديث مبوكولو ميميونغوني حديث زمتموت محمد صلوات ربي وسلام عليه. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى جرم نواتب الله سبحانه وتعالى نشكون غير حديث يمرونغو تشين داني موينغا نزاني كتاب تسيقال حديث يموينغا عشر يمرونغو ميدي نكتك عشر يموشو بإذن الله تبارك وتعالى. أما إنو أمبيكم نكتك حلقة يكومنا تشين دا أما ندرسة كومنا تشين دا بإذن الله تبارك وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala jiru kamato bula chukongari hadisi ya mirongo chenda na imuenga. Ahibati fillah, chitabu china mbekwa mba awategereze wafahame mwenyezimu unazidishi ilmu na afia. Awana mbekwa mba hati kutegereza na mwenyezimu ngu subhanahu wa ta'ala na wajaliye. Awagaluse wajia chitabu chochu wachitegereze na wachihifdhi ya bidhi nilahi tawaruku wa ta'ala. Hadisi ya jero ambayo kwamba yazungumza masala min fadhail alfiqhi fi ddin, ambayo kwamba fadhi ya kufahama dini ya Kiislamu ni mbuni mkulu na mkulu sana kabisa. Muislamu afahame dini ama ihigwe fahamu katika kufahama dini ya Kiislamu. Naam, an Muawiya radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. متفق عليه. عن معاوية رضي الله عنه ورضى من قبل حريص صحابه قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محمد عليه الصلاة والسلام كما من هو يريد الله من منغيره به أمي قام ما يوبا khairan huyo ambaye kama na mwingire khairi yufaqihu fi dini Mwenyezi Mungu afahamishe dini ya Kiislamu. Huyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mwingire khairi Mwenyezi Mungu amfunguira fahamu ye dini. Mashallah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mhunamunge ambaye kwamba agaruka katika bora katika mremo umma. Mara kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mruyo amfahamisha dini ya Kiislamu. Basi unaweza kuona mru kafahamisha dini ya Kiislamu, dini kahinywa, kafahamishwa, kihigwa fahamu, kihigwa fiqi ya kufahamu dini ya Kiislamu, basi manya mruyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamungira khairi khulu na khulu sana kabisa. Naam. Kama qala tawarak wa ta'ala yu'ta al-hikmata man yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enga hikma yake kwa yule mwenye akunga. Wa man yuta al-hikmata faqad utiya khayran kathiran. Uyo ni hiyo ambayo kwamba yani hikma. Maana yake ni wewe dini, ni yafahamishwa dini maana yake. Hakika kwa khairi nyingi na nyingi sana kabisa. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu achogose waje katika hiyo kati ya kharizo. Mwenyezi Mungu achofahamisha dini kisa chochote kwa hamwenga. Na iliyo mhuyose muslamu mvere wala mgosi banala mbeze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mnungu wafamisha uslamu. Naam. An Muawiyata Muawiyya radiyallahu anhu radiyallahu anhu radiyallahu anhu kala kagamba kwamba kala nabiyu mchume kagamba man mhuya mbiyukwama yuridillahu mnungu namungire bihi mani yoba mhuyo khairan mnungu namungire khairi yufaqihu fi dini mnungu wafamisha dini kislamu amfungwira fahamu dini kislamu. Mara kwanza manya hano hadithi ya fahamisha uyuno Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mungire khairi mnungu wa fahamisha uslamu. Hakufahamisha dunia male, amfahamisha uslamu. Naam. Ya kaida amekwamba uyu mnungu na mungire khairi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfahamisha sira kutera kwa jana. Amfahamisha amekwamba sira ya kujamweze bada safi sana kabisa. Amfahamisha amekwamba sira ya katika bahati ya kubahatika sana kabisa. Naam. Hadithi ni sahihi sana kabisa, ni katika Bukhari na Muslim. Hadithi kwa hivyo ni mutafakun alayhi. An Muawiyata radiyallahu anhu radha.
قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تو محمد عليه الصلاه والسلام كما من رؤيا بكم انظروا لم قصنا قلوك يريد الله منغنا منغير به من يبا خيرا ويمنغنا منغير خير يفقه في الدين ام يقام نون فهم دين الاسلام نون فهم ورا فهم افهم دين الاسلام نعم حديث متفق عليه حديث يا ميرونغوتشي انا نمبيري يزومومزا مسألة السنة عند السميع عند أميكم سماع المؤذن وكاتي أميكم بانسنة ونذا مؤذن وكاتي كذاما وناوي أمتنغر كنيما كما يفاقلونغا نعم أنا أبي سعيد الخدري رضي الله عنه ورضاه سعد ابن مالك ابن سنانة الخدري أصابه يتنويبه قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن متفق عليه أبي سعيد الخدري سعد بن مالك ابن سنانة الخدري رضي الله عنه رضى الله عنه حديث قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم بل سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه قال النبي صلى الله عليه وسلم كما صلوات الله وسلامه عليه إذا وكات سمعتم النداء وكات منيفا كذا ما ينيفا نغوتو زومو إذاني فقولوا غباني مثل ما مثال يميكم بيجا يقول المؤذن مثال إيجا مؤذن أقولونك من يغباني كما في مؤذن أقولونك حديث البخاري مسلم متفق عليه أحبتي في الله حانو أميكم با حزنكم مسألة يا سنة Mwedhani ama muadini wakati ya kethama Ongi kwa hivyo na tamke ambayo kwamba nasu chutamwe kama hivyo Mfano anagamba Allahu Akbar, Allahu Akbar Nasu chagamba ambayo kwamba Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar Chagamba Allahu Akbar, Allahu Akbar Anagamba shahadu an la ilaha illa Allah Na chagamba shahadu an la ilaha illa Allah أنا بولا ميكم بحي على الصلاة حي على الفلاح أنا بولاه هتقول ما تكمل تنقرأ ما تقول ما تبدله كذا ما يكمل لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله صلي كل صلاة دي لا حول ولا قوة إلا بالله هشنو وزم عليه إلا وزن نقوفه سمو يزيد سبحانه وتعالى حي على الفلاح Soni amekwamba kwamba hatiko yani la haula wala quwwata illa billah muaddir wakati akedhama ongigo mtongere anagamba Allahu akbar Allahu akbar nagamba Allahu akbar Allahu akbar anabu wa hayya ala salaw badal gamba la haula wala quwwata illa billah hafasam wali marka hafasam buli amekwamba mubtadi'in ama sahibul bid'a wal qurafat amekwamba nakatumikira nimbuli ganiyo كنيفا كنيفا مراكو عند قوم سيجي تقام الله اكبر الله اكبر ابشر الحق موقف الحق موقف الحق اين الدليل حقنا موقف ابشر موقف صدقت صدقت لا قالوا غايبا بكم ما وين كاتيكا مبتدعين صاحب البدع والخرافات يعني الحق ابشر يعني صدقت زوس اللي كاتيكا مبولي زيلة تيغوة حزن غالي ليوسي حديثي أمي وكما يمتشميته محمد صلى الله عليه وسلم كما كنظم الله أكبر الله أكبر مثل ما يقول المؤذن ونقوله كما في مؤذن أمي وكما أحبته في الله نشكر كواجه أمي وكما كتنغى الدين يا مونيزي سبحانه وتعالى ونصوص من بالأدلة دينا شكتنغى أمي وكما وآية قرآن حديث نان كيفا يلقو قالون ولا إلا لويت حديث kama kuna aya ama hadisi wakati muadhin kanaidha anaidha ama ugambe sadafta ama ugambe alhaq ama ugambe ambaye kwamba yani ulonga ambaye kwamba sadafta ama abshir ulonga hivyo kama kuna hadisi ama dhaifa talet hakuna mali kwa hivyo hizo zikatumika kwa watu kuita mubtadi'in sahib albid'a walghurafat kwa hivyo marka nususun adilla sahihi bukhari na muslim zirnino chuma gambire kwamba idha sami'tumul nida أما ندابة فقولوا مثل ما يقول المؤذن جنباني كما في مؤذن قرنق نعم شنبو لا حي على الصلاة
فقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. من حديث الأخرى لفي كتب الإمام. نعم. عن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك ابن سنانة الخدري رضي الله عنه وارضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم جو محمد عليه الصلاة والسلام كذا: إذا سمعتم النداء وكتك نيفا منيفا أم يكوما مويداني وكذا ما كوم سجد فقولوا جنباني مثل ما يقول المؤذن جنباني مثالي كما يجي أم يكوما مويداني أكوذا ما أم يكوما مغامي تونغاني مرة كوانز الله أكبر الله أكبر نغوتا نيولونغاني هاسي الله أكبر الله أكبر. نعم. Na haya kaidi ambayo kwa mwasibitisha katika ambayo kwamba itauhidi kamili kwa mwalimu wako. Ya katatu ambayo kwamba ajar akupata muadhin, wewe pia wapata ajar kama hiyo mithali yake. Naam. Hadithi ambayo kwamba ya mirongo chenda na katatu yazungumza masuala ya ta'kidu tahiyatul masjid. Kutogezwa katika tahiyatul masjid sunna ama lamsa ya msikiti ndani. Msikiti unalamsa. Ukaingia msikiti mnalamsa kwa lamsa kwa msikiti. Lamsa msikiti mbwani mwaka. Ni assalamu alaikum misi mbwani. Lamsa msikiti ambi ukwama ni katika raka ambiri ya sunna. Yeta nguwa tahiyatul masjid. Manaka ambi ukwama ni lamsa ama salamu yu msikiti ukula msikwa. Unengara msikiti mdani. Sono wikale ila uduka raka ambiri ya sunna. Hata ni wakati ambi ukwama waktu lkariha. Wakati ambi ukwama ukahatwe usekuduka sunna. Kuna wakati saadi ambi ukwama ile mera kuduki. Kwa mfano. Asubuhi yanuki kwa msikiti na jika uduke saadi ndu paka zwa dikalawa ambayo kwa masadi ya kulimani. Lakini kayama asubuhi imamu katoa salamu. Ya imamu msikiti wa nafoso msikiti. Bada kushe chiza. Nafosa kwa isi. Na uyo msikiti mdani nao. Wakati mdi ya marika paka zwa dikalawa kutoko rama. Lakini kanevo na uyo msikiti mdani. Ya ni ungu duke rakami ya sunna. Alhamdulillah. Ungu duke ambayo kwa mba rakami ya sunna. Naam. Kwa hivyo masala hadisina marikati ya masala wa shabu ta'ala. عن أبي قدادة رضي الله عنه رضاه قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس متفق عليه. أبي قدادة الأنصاري رضي الله عنه رضاه من حارثة قال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محمد صلوات ربي وسلامه عليه كما إذا وقت دخل كان ينجيلا أحدكم المسجد موجود يوكانيفا نجرم سيكتيم دان أو كم غوسيبا أو كم فيربا. نعم فليركع ناركوع ركعتين ركامبيري ناجا من يركوع ركامبيري السنة ندوك قبل أن يكون بأن يجلس قبل هاتيكو يكالا ندوك ركامبيري السنة كويف ركعتين بريد السنة أن يكون مزيتا وتحية المسجد نلمسا يوم سيكتي أما نسلام يزم سيكتي. نعم kaneva ambaye kwamba yani ukumbuke ama ukakumbuka ama ukamanya ba mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi habiba na Muhammad yeye achimale khutba akusoma khutba msikiti mlani jaa ame kwamba rajulu kuizam bosi mmoja katika masaba mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi wakati akeza kengera msikiti mlani akaji kambe kwamba mtume achimale khutba kusoma khutba ndio mtu ame kwamba kengera msikiti noye kala msikiti yeye hadukire sunna mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi nakachima mimbar nakasoma khutba niyo huyuja kingira msikiti kampiasa kamona kingira kekala naomba mwa kwamba ya fulani amekwamba swalaita fulani amekwamba kuduka naomba balla ya rasulullah sunukre sunna mali kala mtume kwamba qum salli chima na amekwamba duka raka bila sunna uduka amekwamba baada ya kikalamu amekwamba ni takaza khutba. Kwa hivyo ndugu zangu Islam umuman mlikuwa kufanyishwa mbwani. Ilikuwa kufahamu mbwani kaneva umo msikiti ndani ukatekeleza khutba ama kuiza khutba ajenda. Msikiti kuingira. Sono wikale mara kwanza dukara kamera sunna alafu ikala mu msikiti mwani. Kaneva na kuiza akhira min alkhutba. Khutba ikaribu sana kabisa na kumalizika. Pia sono wikale. Ingira msikiti chimala. Chimala hivyo tu amekwamba khutba yako ikomeleza na kuchimala. Baada ya kisadi ke kama ingira mwezi filazao na mbekwa muduku. Sono wikale. Lianna kama unengira khutba, yani kuyenda. Mwamsigi timdani. Kanevu wakatu ndaifu sana kabisa ama imamu kachimala katu waduwaba. Ama kachimala khutba ya kaidi ya kome akomeleza. Unaona ambekwa mbekwa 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 mbekwa
Basi sono Luke Saradi asuna chimale ta kuchimala. Soro ikale bak. Naam. Mom sigiti ndani mna lamsa ntahiyatul masjid. Kila msigiti. Kaneva umom sigiti illa msigiti wa Maka main. Maka pia waduka duka tahtul masjid. Lakini tahtul masjid ambi kwamba tawaful hajar al-aswad. Ni kuzungulo kamaran fungate. Maidadi titu ambi kwamba yumna mekaba mdani. Yani kuna mahali ambi kwamba kuta tawaful hajar al-aswad. Maidadi titu ni kutawafu maran fungate. Kaaba tawafu yake ambi kwamba ni tawaful hajar al-aswad saba al-marra maran fungate. Naam. Wakadhalika ambi kwamba waduka duka sunna. Mumsigiti mdani wa kaaba mdani. Lakini nashida mani. Ama lakini kaaba. Yentawa lamsa yake ukatosu kaita Maka mdani unaita Kaaba lamsa yake mara kwanza fasti lamsa kungo lamsa Kaaba ya Mwenyezi Mungu Ta'ala ni kuzunguluka marafunga hata katika Hajar al-Aswad maeneo titu. Naam. Wakadhalika msikiti mitu yose wakati ambaye kwamba ukaduka msikiti wose ukaita msikiti kila msikiti ambaye kwamba waduki waraka ambaye za sunna zikuita kwa tahiyatul masjid ambaye kwamba lamsa ya msikiti. Naam. عن أبي قرطة رضي الله عنه رضا قال قال النبي صلى الله عليه وسلم جل محمد صلوات ربه وسلامه عليك قام إذا دقل كريفا ننجر أحدكم مجاوين المسجد ومسكي تمدان فليركعنا ركوع نفعل الأمر فليركعنا ركوع ركعتين ركع مين قبل أن يجلس سنتات قال أن يقول كركع مين أن يقول رسولنا متفق عليه رواه البخاري نموسلس سنة قبيسة. نعم. Hadithi ambayo kwamba ya mirongo minne ya mirongo chena na nne yazungumza masala ambayo kwamba adhakir wanasi rabbihi, dhikri ambayo kwamba ya waja wa kumdhikri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faida kupata Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu ambayo kwamba yani wa kumhusi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dhikri, faida yake ambayo kwamba ni naam. أنا أبي موسى أشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه رضاه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت رواه البخاري. عبد الله بن قيس أبي موسى أشعري أم يقام اسم المعروف يتوقم عبد الله بن قيس يمني رضي الله عنه ورضاه نونه عريسة سابويو يعني من يمن kama vile ambaye kwamba Abu Huraira ni Yemen, yeye pia ni Yemen, ni sahaba marka Yemen. Naam. Ana Abi Musa, chichake Musa Abdullah ibn al-Qais radiyallahu anhu radha ambaye kwamba ni Harise qala kadamba kwamba qala an-nabiyyu mtume kadamba salatu rabbi wa salamu alayhi mathalu alladhi mithala yuja yadhkuru rabbahu aqum husi mwenyezi Mungu wake subhanahu wa ta'ala walladhi yuja kwamba la yadhkuru rabbahu hakum husi Mwenyezi Mungu mali. Mithali yake amekuwa mathalul hayy wal mayyit, ni kama mru afide na mru ameso. Subhanallah. Yani mra kum husi Mwenyezi wakati wote ulimu yako chama dhikri. Subhanallah walhamdulillah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Astaghfirullah. Yani wakati wose mru maulimi wake mna dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mru yuja mnungu damba maulimi wake hakumkanda, ni kama mru ya meso na mru afile. Na Qur'ani iza mithali nyinga nyingi sana kabisa. Mwachika makwama wa ma yastawi al-a'ma wal-basir. Siha mwenga mali. Mru indole na mru ambaye kwamba ana meso. Siha mwenga mali. Wala dhulmat wala nur. Mahali hechiza na mahali ambaye kwamba hana nuri. Siha mwenga mali. Kwa hivyo mara kama hakum husi Mwenyezi Mungu na yuja hakum husi Mungu, mfano ni kama roho afie na mhemeso. Naam. Kafa kabisa moja kwa moja male ama kafa kwa moyo. Ama ulema hapia ambapo kuna khilafu, wengi wagamba kwamba kafa kwa moyo. Moyo wake ufa sana kabisa. Mwana gamba kwamba yani jismi yake ni imeso, lakini ambaye kwamba jismi yake ambaye kwamba moyo wake na mwana tuna akili yake usambe kwamba ifa sana kabisa. Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka asifia waja mu'min wa gusi na waja mu'minat katika wavele. Nuka hisaba ambayo kwamba innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina
والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا وجاكم حسي مونيزي مونغو سبحانه وتعالى مراني انجسانا كبيسة والذاكراتنا وجوافر وكم حسي الله سبحانه وتعالى أعد الله لهم مغفرة مونيزي مونغو كاتلشا كاتيكا مغفرة قساميو حمضان وأجرا نماليبو عظيما ما كنا ما كنا سانا كبيسة نواتشكو سوى بين الله تبارك وتعالى نواتشكو سوى واجا وكم حسي مونيزي مونغو سبحانه وتعالى. Tunapenda Mwenyezi Mungu nyemeze yetu ambaye kwamba nazi huize kwa fikra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikatan huyo akumhusi Mwenyezi Mungu ya kwanza ni mtu ambaye kwamba kafiri, thaniyan ni munafiq. Munafiq akumhusi Mwenyezi Mungu mali. Kama anaga ni mhusi Mungu na wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa idha ambaye kwamba hakumhusi Mwenyezi Mungu mali illa wamhusi kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munafiq ana dhikri nyingi mali. Munafiq ni wamhusu kidogo tu peke yake. Naam. Chambaza Mwenyezi ambaye kwamba swachi gauza ambaye kwamba katika waja katika munafiq. Naam. Ana bi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu radha Abdullah ibn Qais. Qala kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam akagamba. Mathalu alladhi mithali yayuya yadhkuru rabbahu wa kumhusu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala dhana ujambia kama la yadhkuru rabbahu wa kumhusu Mwenyezi Mungu wake. Mathalul hayi mithali yamru ambaye kwamba yameso wal mayyiti namru ambaye kwamba afira. Rawahu al-Bukhari lisni wa sahih sana kabisa. Naam, hadithi yetu ya mwisho ni katika hadithi ya mirongo chenda na kashano yazungumza masala ya muhimu sana kabisa. Mashaallah. Ana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ni'matan maqbunun fihima kathiru min an-nas as-sihhatu wal faraj الصحة والفرق. رواه البخاري وحديث النووي. عبد الله بن عباس رضي الله عنه ورضاه من وانا حديثه أصحابه ويه. قال قبا قما قال النبي صلى الله عليه وسلم جون محمد صلوات ربه وسلام عليك قبا نعمتان نعمة بيري مقبون أن بيكوا مزفسي وما زكديوا فيهما كتك النعمة يزين بمنيما كزفسي وما زفسي وما بيكوا وجمال زواسيري kathiru minan nasi wengi katika watu neema hizo zimbi ambaye kwamba wajamanyizwa njama wajamanyizwa mtego wategerwa sana kabisa neema hizo zimbi katika wengi katika watu neema hizo zimbi ndugu muislamu magutu yako yavugule hivi sana kabisa asihatu katika afya mwanadamu akata na afya ikakediwa sana kabisa afya hiyo kuingwa chanis uitumikire katika afya hiyo hivi talaga ile ambayo kwamba uitumikire والفرق أمي كم أنا كتك أمي كم أنا فرق وكتوي أمي كم ويمز أنا chance كيبو أمي كم بحلمبيري نعمة تاني مقبون فيهما كثير من الناس الصحة والفرق ما شاء الله أحبتي في الله حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه كم نعمة تاني نعمة بيري مقبون زفسيغوا wajamani wa njama wategera mtego fihima mnani mwezi neema izimi na nima kwategera mtego wahia kathiru minan nasi wengi katika watu hada habari nazo male wala hakufikiria male. Naam, asihatu afia wal farakuna katika ambaye kwamba chance ni kupata. Ndugu muislamu, kama una afia, afia yako jero itumikira mwani heba koyuzi afya yako itangaza dini ya Kiislamu, afya yako yasaidia ambaye kwa masakini, afya yako ina ibada, afya yako ni mburi ambaye kwa mikutakaza ibada. Misi afya yako ni katika afya ya ulevi, ni katika afya ya maasia, ni katika afya ambaye kwamba ya utesi, ni katika afya ya husda, ni katika afya ambaye kwamba ya ushirikina, ni katika afya ya utaruku sala, ni katika afya ambaye kwamba yani ya dhulma, ni katika afya ambayo kwamba ya kufri. Ahibati fillah, asihatu wal faraqu ni mbuli mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chingire katika neema min ni'matani Allah tabarak wa ta'ala, ni neema mbili katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, maadamu kana ni wafia, rahisi sana kabisa kuzimiza chochote katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
yani hebu afi yanaongezwa maneno kadhalika, ambayo kwamba e karibu na uzungu sana kabisa. Walkufru lgharibu inda nema, yani ambayo kwamba ukafiri wi karibu sana kabisa wakati ambayo kwamba anapata nema. Ada kulonga mimi ambaye kwamba ni tajiri, yani baada ya mbwani ngesaidi ya mbwani, ada kulonga ambaye kwamba mimi ni tajiri, sikujali yose, kama faala Firaun, kama qala Firaun ana rabbukum al-a'la, bisabab la ambaye kwamba al-kibru, ambaye kwamba katika ukibiri sana kabisa, wakadhalika ambaye kwamba na ni bingwa katika matajiri. Ahibati fillah, ni'matani maqbulun, ni'ma mbili ambaye kwamba zikeviwa, maraka ambaye kwamba zimeizwa siri, zikiwa njama fihi mama ni mwake na njama kuna husana kabisa, kutegwa mtego tu mwadamu wakati anafia azimize chochote Mwenyezi Mungu ambaye mtumire katika ibada yose, wala unafia funga somi samfunge, lakini si kuna lumwe kwa ala ala maulama somana ni Qurani izna na ushwa ambaye kwa na ushwa figo na kansa na vino, aina alwaqtu alsihatu, wakati uja ameona afya huko ukadhalika jero abuta na soma na Qurani dua misigiti na kansa na soma figo na tenda vino wala wakatona afya naho wakadhalika ambaye kwa mwenye hoka fikiri kama ni zuala alayhi wa ahibati fillah, na ni gabe kwamba Mwenyezi Mungu kachinga neema ambiri, lakini maizo mbiri mbaki mbaki mnasiri huna kulu sana kabisa, kathiru minan nasi, wengi katika watu malaki mbwana watu wengi hama yizemale ina unaafia afia kushegeveli afya yako ile wakati wa ibada, afya yako ni ile ngani ya katika ambayo kwamba dini yetu, lakini jero watu wengi wana afya mwengani wale hivi mikomba mpombe achulule uno aleke uno ame kwamba ulevi too much, maasiya too much, yani hakuwa kujali banga siku nezo ugone mosazi nezo kumbo wakati na afya ame kwamba wakati mja na afya ibada hana, lakini siku nalo mweza na ibada sana kabisa, lakini mbwa fwani una kansa fuani ambaye kwamba yani una vino unavyo na vino unyonjojo kukoma sana kabisa, basi mnamwona sana ibada wakati ambaye kwamba akulumwa ibada hiyo sababu yake akuletera au ya kwa Mwenyezi wakati ambaye kwamba yeye akulumwa, lakini yeye ana afya na ana umri na ana nguvu hana ibada mala. Lakini jere Musa aziambia kwamba haitaji aduke hata inulwe kazi aduke salati wakati akulumwa. Neema tani makbunu fihi ma kathiru minan nasi as-sihhatu wal faraq. Ndugu Muislam, wakati una faraka, wakati una chanis ya kupita marumenga, chanis ya kujana ya kupita marumenga, ama chanis ya kujenga katumenga, siku leza ukambio kama kuna chanis, basi kumbuka chanis ya kufaidikiwe, chanis ya kuibada, lakini jero chanis ni katika minal mali, jero kuhingwa mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chani si mali mnungu. Mali hiyo no ambaye kwamba kila mvero wa maasi, kila mvero wa mwenye, kila mashia ambaye kwamba mdere, mali ya kwamba yani yatumike na haramu peke yake. Ama mali ya kuyadhulumia katika nyumba za watu, mali ya kuyakoma katika nyumba za watu, mali ya kuyabida katika sakame za watu, basi as-sihatu wal faraqu, chani si yako leuke ni chani sabi kwamba ina ibada. Yani kaweza kujungwa ni chanis ya mali. Mali yako ni hogami kwa dini ya Kiislamu. Ni zenge misigiti, ni zenge madrasa, ni jero wengahe wana chanis matajiri. Wajihigwa ni chanis katika ambayo kwa mwalfaraku, ufaraka waji inga sana kabisa. Lakini imu yengu walongole zembeli ya Mwenyezi Sultana hakuna mali. Bala nabasi wanaga mungu wangu wangawe, kuna msigiti kunga micheka, kuna msigiti kunga mabati, kuna msigiti kunga choloni, kuna msigiti kunga ambaye kwamba gulateni katoga sana kabisa. Hawakula dhamani. Bali chani si ajia ndugu Muislam, hakika tena una mali, una chino cha kulava lava. Kuna siku ambaye kwamba nizo kosho na uka fakiri, nikatika mafakiri, nizo tamani ambaye kwa Mwenyezi Mungu guna zingere msigiti ba. Mwenyezi Mungu guna zingere madarasa ba. Mwenyezi Mungu guna zingere vino, nizo jila umu. As-sihatu wal faraqu ni katika neema mbili chingwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haibati fillah, ni gambe afya yetu na chijele mwezi baada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chimba mezani Mungu na afya zetu. Wal faraqu chanis na nazo katika mali, katika afya, katika chanis una nayo, ifaidiki ile katika dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ifaidiki ile kama hiyo vikungu ambaye kwamba chanis yako ifaidiki ile. Ndugu Muislamu,
Abdullah ibn Abbas katetera hadithi ambayo kwamba ya muhimu sana kabisa ni katika hadithi sahihi wa riwani Bukhari. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu marla kala. Kala kagamba kwamba kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam chume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi kagamba. Ni'ma tani makbunun. Ni'ma mbiri zikediwa. Ni'ma mbiri zijamanizwa siri. Ni'ma mbiri zijamanizwa njama. Fihi ma nani mwaki. Ni'ma mbiri lakima ni mwaki mnanja mankuna mkulu sana kabisa. Namtego wategeru ya bekwa mawana. Kathiru minan nasi katika watu wengi sana kabisa watagira mtego. Nema gani yo? Asiha tu afia. Walfaraku na katika chanis ni kupite. Rawahu al-Bukhari sini amekunia kuwiria. Muzangu shilam halaka yutu amekua majeru kumia chenda. Na chihalizana bismillahi tawariku wa ta'ala. Chambeza mwenyezi wa chogosi waji wa na afia. Afia wa amekua mba yukui bada mwenyezi wa ta'ala. Chambeza mwenyezi mungu achihe chanis ya mali. Mali ya amekua mba pia. Ijihe katika sira ya haki. Na sira amekua mba yukungigwa. Mwenyezi wa chogosi waji amekua mba. Yani otogulane. Na chogosi waji amekua mba wafame dini kislamu. Muzangu shilam. Ashari yetu ya kumina chenda jirani herehano. Luvi ni katika kitabu chetu ashara yetu ya mwisho ni luvi ashara mirongo mbili bidhila tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu subhana wa taala a'lam wa billahi at-tawfiq ila al-liqa.